Nia yetu haswa ni kupata compensation kwa waadhirika. Compensation inayowafaa wakati kama huu, ambapo kila mmoja wetu anaelewa shida ya kiuchumi, gharama ya maisha bado ya panda juu. Na kama hiyo haitoshi, mimi nashtuka kushtukia magazeti leo asubuhi anasema base lending rate inaenda juu from 12.5% to 13%. Wakenya watakuwa sasa hawezi hata kwenda kukopa pesa mahala popote, because interest peke yake, interest rate minimum will be about 24%. Nani atakopa? Nani basi anaweza kuimarisha biashara yake? Ni wazi kwamba hawa watu wa Kenya kwanza wameshindwa na kudhibiti nchi.